Kwa majina naitwa Isaac Mungai aka Kijana Msafi, chairman wa Newgema na mwanachama pia wa DCP, na nimekuja hapa kuzungumza kwa sababu ya yale ambayo yalifanyika siku ya jana, na nataka kuzungumzia Bwana William Ruto kwa sababu amekuwa na mazoea kila wakati akiona viongozi katika mlengo wa upinzani wanaenda kufanya ziara zao kule mashinani, anawatumia mapolisi, anawatumia wakora, anawapiga na tear gas, anawapiga na marisasi na pia anawapiga na miti ya majembe. Mimi nataka niambie William Ruto, hii huku si Uganda, hii ni Kenya. Na nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na sheria. Ni nchi ambayo tuko na uhuru na demokrasia. Na wewe kama rais haukuapishwa na notebook, haukuapishwa na Biblia peke yake. Uliapishwa pia na katiba ya nchi hii, ile ambayo unafaa kutumia, ile ambayo unafaa kufuatilia ukiongoza kama kiongozi wa taifa. Na kwa hivyo nikuambie William Ruto, siku tulikuwa tunafanya campaign hapa 2022, nilisikia ukilia juu ya magari ukiambia Uhuru Kenyatta ya kwamba asikuue na asiue watoto wako. Na nikasikia ukimwambia kwamba asitumie askari kufanya mambo ya campaign. Na ile siku wewe tulikuchagua ukaapishwa pale Kasarani, kitu ya kwanza ulisema Bwana William Ruto, kwa sababu najua maconmen wamekuzingira hapo, hawezi kuambia hii, wacha nikuambie. Ile siku uliapishwa hapa Kasarani Bwana William Ruto, uliapa mbele ya Wakenya na mbele ya Mwenyezi Mungu, ukasema ya kwamba hautatumia siku ingine askari kufanya mambo ya siasa. Ukasema ya kwamba hautatumia idara ya polisi ama idara ya upelelezi ama EACC kufanya ama kupanga mambo yako ya siasa. Ukasema ya kwamba siasa utajifanyia, na idara ya polisi na idara ya upelelezi ukawaambia wafuate sheria kuhakikisha kwamba wametekeleza majukumu yao. Na hiyo siku ukasema ya kwamba wewe kama rais umeamrisha wapatiwe bajeti yao wenyewe, kama idara ya polisi wajisimamie, ili wasitegemee ofisi ya rais kuenda kutekeleza majukumu yao kama walinda usalama. Mimi leo hii nasikitika Bwana William Ruto, na kila siku kila tukizungumza ile mambo tunakuambia hapa ni ile tu mambo ambayo ulituahidi na umeshindwa kutekeleza. Hakuna siku tumekuambia jambo ambalo ni jambo mgeni. Hakuna siku tumekuambia kitu ambao haukutuahidi. Kila siku tukiongea ile mambo tunazungumzia Bwana William Ruto, sisi tunakukumbusha tu ile mambo uliahidi wa Kenya. Sisi hatuongei Kifaransa, sisi hatuongei mambo ati ni mambo ambayo haieleweki. Sisi si kisirani tuko naye, sisi sio chuki tuko naye. Kila siku tukiongea tunakukumbusha ile mambo uliahidi wa Kenya kwamba utatekeleza. Kwa hivyo nikuambie, mahali imefika, umezoea sana viongozi wa upinzani. Siku Cleophas Malala ambaye ni deputy party leader wa chama cha DCP walienda kufanya mkutano kule Kakamega wakiwa na Senator Karongo na Senator Medho, uliwatumia maaskari wakapigwa tear gas na hakuna makosa walikuwa wamefanya. Kwa sababu kila Mkenya katika nchi hii ako na uhuru na haki ya kutembea katika kila kijiji. Hakuna mtu anafaa kuzuiwa kutoka kijiji hii kwenda kijiji kingine. Lakini hiyo siku uliwapiga tear gas tukanyamaza. Siku the opposition principles wamekuwa na mkutano hapa huko Western, mkawapangia jama, mkatumu wakora wakapigwa na mawe. Siku Medho walikuwa wanajaribu kuingia Nakuru Jumapili ambayo imepita wakiwa na viongozi wa DCP, mkawafungia barabara, mkawapiga na tear gas, mkawapiga marisasi. Hamukuwa mnataka waingie kule Nakuru. Jana pia tumeona wanajaribu kukuja huku Murang'a, wanajaribu kuingia katika masoko waongea na wananchi, mnawazuia, mnawatumia mapolisi, mnatuma maguns wakiwa na miti ya majembe, mnafunga barabara, mnamwaga mawe na mnawapiga marisasi. Mimi nataka niambie William Ruto, hata kama hauna ubinadamu, hata kama hauna utu, hata kama uko na kifua kubwa kwa sababu wewe ndio rais na uko na maaskari, nikukumbushe tulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Moi. Iko mtu alikuwa na hakuna mtu ambaye alikuwa na nguvu kushinda Moi katika nchi hii. Kwa sababu enzi zake hakukuwa na katiba, yeye ndiye alikuwa katiba. Aliongoza miaka 24 kwa kifua. Akafanya ile mauaji yote alitekeleza. Akafanya ile machafuko yote alitekeleza. Mwishowe siku zake zilifika. Alienda chini. Leo hii tunazungumza ako chini ya mti
anagojea siku ya tarumbeta Mungu aende akamhukumu kwa sababu ya yale mambo alifanya hapa wakati alikuwa uhai. Nikwambie Bwana William Ruto, hata kama saa hii unaona uko na nguvu, siku zako zimehesabiwa. Siku itafika utalala chini ya mti. Siku itafika utaenda chini. Siku itafika utasahaulika. Siku itafika utasahaulika na utaisha hata wewe. Siku inakuja, hautaishi milele, hautahangaisha watu milele. Usikuwe na pawa uweze kufura huku kwa sababu ya kuitwa mheshimiwa mustahiki. Hiyo majina yote ifanye ukuwe na hangover mpaka unaona wale binadamu wengine hawafai kuishi, ama unaona wale viongozi wengine hawana haki ya kutembea katika nchi ya Kenya kuongea na wananchi. Siku yako inakuja. Siku yako inakuja. Nikwambie William Ruto, mahali imefika. Mahali imefika. Hii nchi, nasikitika sana mimi nikiwa kama kijana, eti tumekosa uongozi ambao umekomaa. It's unfortunate. The country is lacking a mature leadership. Bwana William Ruto, when you are in office, kwa sababu hii upuzi yote inaendelea, hii ni utoto tu na ujinga. Hii yote inaendelea ni upuzi na ujinga tu. And it is so unfortunate. Eti hii upuzi inaendelea katika nchi yetu tukiwa na kiongozi ambaye anajiita Mkristo. Eti tukiwa na kiongozi ambaye anajiita mcha Mungu. It's unfortunate. Shame on you Bwana William Ruto. Shame on you again Bwana William Ruto. Hata kama umeshindwa kutekeleza zile ahadi uliahidi wa Kenya, hawezi shindwa kutekeleza ahadi ya kufuata sheria na katiba. Hata kama umeshindwa kupea watoto free primary education, umeshindwa kupea watoto free secondary education vile serikali ya Kibaki na Uhuru imekuwa ikifanya, hata kama umeshindwa kupatia wanajeshi chakula, hata kama umeshindwa kuinua mama mboga, hizo zote ahadi zote umeshindwa kutekeleza Bwana William Ruto. Ya kufuata sheria, hiyo si tafadhali. Ya kufuata sheria kuongoza nchi hii, hiyo si tafadhali. Tunaweza vumilia zile ahadi ulituahidi usipotimiza. Tunaweza vumilia hata ukiharibu uchumi ya Kenya. Tunaweza vumilia hata ukiiba pesa ya Kenya Bwana William Ruto. Lakini hatuwezi vumilia ukiongoza kinyume na sheria. Hiyo hatuwezi vumilia. Hatuwezi vumilia wakati unaongoza nchi hii kupitia kifua, kupitia mabavu, kupitia wakora, kupitia miti ya majembe. Hatuwezi vumilia Bwana William Ruto wakati unaongoza kinyume na sheria, ukitumia wakora wale ambao wamekuzingira, wanapangia wale wengine jama ya kuwaua mchana hadharani. Hiyo hatuwezi vumilia. Hatuwezi vumilia hiyo Bwana William Ruto. Ni vizuri ukae kujua. Mimi nasikia huyu speaker anaitwa Moses Wetangula. Nasikia jana akisema ya kwamba eti anajaribu kuongelesha Uhuru Kenyatta, anamwambia, you know, former President Uhuru Kenyatta, you are the only existing former head of state. Kibaki alienda, Moi alienda, Kenyatta alienda. Yeah, you are the only head of state who is alive. So we expect as a country when we misbehave, you call us into order. I heard Bwana Wetangula yesterday akisema hivyo. Hii ni kuidhinisha ya kwamba hata yeye akiwa speaker wako anaona ya kwamba the country is lacking a mature leadership. And that is why all these shits and all this nonsense. Lakini nikuulize Bwana Wetangula, siku Uhuru anaongea hapa, hao vijana, hao wakora hao wamefura vifua, kina Ishongwa, kina Oscar Sudi na kina huyu mwizi anaitwa Faruku. Yeah? Kenyatta akiongea hapa, the following day wanakuanga wamekimbia kwa kamera kumjibu na kumtusi. And that is why I think, with my own understanding, I think that is the reason why our former head of state Bwana Uhuru Kenyatta is quiet. Because whenever he speaks, you respond to him. Whenever he speaks, mnamtusi kila mahali. Na yeye kama tu mtu ameamua tu kunyamazia amani yake, ajiangalilie maneno. Akinyamaza, mnaongea. Akiongea, mnalia. Kwani mnataka nini na Bwana Uhuru Kenyatta? Lakini cha muhimu ni kwamba Speaker Moses Wetangula umekubali ya kwamba the country is lacking a mature leadership. And it is so unfortunate that the country is lacking a mature leadership while the man in office calls himself a Christian. When a man in office anajitanga mcha Mungu, it's so unfortunate Bwana William Ruto. Hatukufikiria tutafika mahali kama hapa kama taifa. Nchi imekuwa ni kama tu inaongozwa na wakora. You wake up one morning, unaenda kwa barabara, unapata wakora wako na miti ya majembe, wamechanganyika na askari, wanazuia watu kupita. Hiyo ni nini? What is that? What is that? Nchi iko na demokrasia, nchi iko na uhuru, nchi iko na katiba ile ambayo inafaa kufuatiliwa kuongoza. What is that?
Shame on you bwana William Ruto. Na vile nimekuambia hatuwezi vumilia ukivunja sheria. Hii ingine yote tunaweza vumilia. Ya, pimia sisi hewa kabisa. Haribu uchumi kabisa. Wacha tulipe hata school fees na kila kitu. Lakini kutumia kifua kuongoza taifa, kugeuka sheria zile ambazo zina protect binadamu, hiyo ni kitu ambao hatuwezi vumilia hata kwa dakika moja. Kwa hivyo sheria lazima utafuata. Niambie hawa wakora. Kwa sababu nimesikia huyu jamaa anaitwa Faruku akisema ya kwamba Rigathi Gachagua ameenda kule Marekani eti alienda kupika chai na mandazi huko. Mimi nataka niambie Faruku, kama yuko mtu hafai ku address Rigathi Gachagua nchi ni wewe. Kwa sababu wewe kutoka uzaliwe maisha yako yote umeishi ukibebea William Ruto choo. Kazi yako ni kuonyesha William Ruto mahali atajisaidia. Hakuna kazi nyingine ushaifanya katika nchi hii. Hakuna mtu haujaisaidia anything katika nchi hii. Wewe hauna audacity ya kuongelesha Rigathi Gachagua, a former deputy president. Mtu ambaye anafuatwa na Wakenya mamilioni. Unasema sijui, unajaribu kumdunisha hapo ukisema sijui ameenda US kupika chai na mandazi. Heri Rigathi Gachagua. Ako na Wakenya mamilioni wanamwamini. Ako na Wakenya mamilioni wanamfuata. Heri Rigathi Gachagua ni kiongozi anaheshimika katika nchi hii na nje ya nchi hii. Wewe hakuna kitu ambacho ushaitekeleza katika nchi hii hata moja isipokuwa kuonyesha William Ruto mahali atasimama kujisaidia ukiwa kama msaidizi wake. Na niambie William Ruto, hii shida zote unaona zikikufuata hapa, it is because you are taking your advice from these academic dwarfs, the primary dropouts. Watu kama Oscar Sudi na kina watu kama Faruku, mtu amefika class 3 term 1, hiyo ni class 2. Hao ndio wanakuja kuadvise hapo. And that is why wanakuambia masomo si ya maana, wacha wazazi wajilipie. Because I can tell it for sure, wale ambao wali advise William Ruto aache kulipa capitation ya shule, si waziri hata mmoja. Not even his senior advisors, but Faruku Kibet and Oscar Sudi. Hao ndio walimu advise. Hii maneno ya kulipia watoto shule wachanae. Wacha wazazi wajilipie. Kwa sababu wao hawakusoma na hawajui maana ya shule. Kama mtu alifika class 3 na amepata nafasi ya serikali kuiba pesa yote, overnight amekuwa tajiri, anazunguka kwa maklabu usiku na wanawake, huyo mtu atajua maana ya masomo kweli? Kama mtu alifika class 5 na amepata nafasi ya kubebea rais choo, kila siku anapitia kwa red carpet akitusi watu, huyo mtu hawezi jua maana ya shule. Kwa sababu akili yake inamwambia alifika class 3 lakini amepata nafasi ya kukua karibu na power. So hawezi jua maana ya shule. Hawa ndio wale watu ambao wanashauri bwana William Ruto. Na ndio maana leo hii Kenya inakaa huribaru ambaye haina mguu moja. Hata ukijaribu kuisukuma haiwezi sukumika. Kenya inakaa huribaru haina mguu moja. Hata ukijaribu kuisukuma haiwezi sukumika. Kwa sababu wale ambao wanashauri rais ni watu ambao hawana mbele, hawana nyuma. Na niambia Oscar Sudi, hii matusi unajaribu kila siku hapa unatusi viongozi wetu kama kina Rigiji. Nikwambie sisi hatuwezi kuheshimu. Wale watu bwana Sudi unaweza uzie uoga ni wala tu malaya kwa club wenye unanunulia pombe. Hao tu ndio wanaweza fikiria wewe ni mtu wa maana wa kutii. Sisi hatuwezi kuogopa ama kuheshimu. Sisi hatuwezi kuheshimu, wewe ni mkora tu wa kawaida. Isipokuwa tu ni nafasi umepata hapo ya kupanga ukora hapo, ukarabati yako ya wizi, ya umeoshaosha pesa hapo kwa serikali, umepata tu pesa kidogo, unafikiri uko na akili mingi. Sisi hakuna akili uko naye. Hakuna akili uko naye. Ungekuwa na akili, ungeshauri bwana William Ruto jinsi ya kuongoza taifa vile ambavyo inatakikana. Nyinyi ndio mlimdanganyirilia hapo. Mkamwambia fukuza Rigathi Gachagua kwa serikali. Sasa hii naona mnalia. Mnalia. Sasa hii mnalia kila mahali. Ya? Sasa hii mnalia, mnajuta kila mahali. Mkisema ya kwamba eti hata heri mngekana yeye kwa sababu yule mlishikana yeye Raila Amolo Odinga ni mkora. Sasa hii ndio mmejua ni mkora. Tapeli wenu kabisa. Na mimi nafurahia vile mnapigana vichwa. Kuna nani? Kuna nani kabisa, hata mkitaka kumalizana mmalizane. Kuna nani kabisa? Ya duniani ni hapa hapa. Mliungana nyinyi wakora wote, watu wa ODM na watu wa Kenya Kwanza. Mkaungana mchana wazi uko bunge na uko senate. Tusi Rigathi Gachagua the whole day, mkamuibisha katika dunia mzima na mkamtoa kwa kiti bila kutumia sheria. Hivyo mlikuwa mnafurahia huko mkirukaruka mkinua manguo huko kwa sababu ya furaha mmefukuza Rigathi Gachagua. Leo hii mfurahia hivyo mkikurana. Naona mnakurana, kuna nani kabisa mkitaka kumalizana mmalizane. Nasikia watu ODM wanaongea hii, watu wa Kenya Kwanza wanaongea hii. Kuna nani, piga nani vichwa kabisa. Mkitaka kuisha muisha nyinyi wote. Mnalipia ile madhambi mlifanyia Rigathi Gachagua, ndio sasa mmeanza kulipia. Na mtalipia bado hamjatukana, hamjapigana, mtapigana.
Hamujakulana mtakulana. Mambo bado. By the time ifike 2026, William Ruto ataangalia nyuma yake, hatapata mjaruo hata mmoja nyuma yake. By the time ifike 2027 January, wale watu watakuwa wamebaki nyuma ya William Ruto ni Wakalenjin watatu. Oscar Sudi na mtu anaitwa Faruk na mtu anaitwa Cheruiyot. Hakuna mtu mwingine atakuwa nyuma. Wengine wote watakuwa wameenda. Ya? Na ndio maana unaona hii utapeli mingi wanaifanya kwa sababu mtu anaitwa Kindiki na wale wakora wanafuata William Ruto wametoka hapa Mlima Kenya. Hii story yote wanajua. Wanajua William Ruto hakuna mahali anaenda na wanajua ni one time. They have confirmed it in one time. They know very well. Na ndio maana wacha hata nisaidie William Ruto, ndio maana Kindiki huyu Soprano na wale watu mnatuma hapa at empowerment kwa sababu wanajua wewe ni one time. Ile pesa unawapatia wakuje walete hapa mashinani empowerment. Hiyo pesa wanakuja wanakula yote. Na iliandikwa juzi, si hata ama hamukuona kule Kisii. Mama akisema ya kwamba wamepatiwa 64 shillings. Kikundi ya mama 80 walipatiwa sijui ni 2,000. Ya? Hiyo pesa nyingine yote ilienda wapi? Hawa watu William Ruto unatuma ni kufichuria siri. Ya? Hawa watu unatuma empowerment hapa. Wakiongozwa na Soprano na Kimani Ichung'wah and the rest. Wanajua wewe ni one time. Na ndio maana hizo pesa unawapatia hawataki kuharibu mashinani kupatia watu. Wanakuja tu kwa kamera, wanazitoa kwa kamera, wanafanya ati ni harambee, wanatoa kwa kamera. Kamera zikizimwa, hiyo kikapu inachukuliwa inarudishwa nyuma ya hema. Wanaitana hapo nyuma. Kila mtu anarudishiwa yake yenye alikuwa ametoa. Na wanaenda. Hivyo ndivyo inafanyika. Na hii kitu niliongea wakati hizi vitu zilianza lakini hamukunisikia. Lakini sasa juzi venye mumeona Kisii kumefanyika, mama anapatiwa 2,000, apatie kikundi ya watu 80, kila mtu ni 64 shillings, ndio sasa mlijua ile kitu nilikuwa nasema. Na hata ni sawa kwa sababu pia hawa bunge wanaona hakuna haja wapatiane pesa na ground imeenda. Ndio maana Soprano na wabunge wake wanajipanga. Wewe William Ruto ukiwapatia pesa huko Nairobi atiwaleta hapa, wanaweka kwa mfuko, wanaenda kujipanga nazo. Hakuna empowerment wanafanya hapa. Hata huko walikuwa Murang'a sijui siku gani hapo. Hiyo yote ni kananda. Hiyo walikuwa wanarukaruka hapo, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo yote ni story. Hakuna pesa waliacha hapo. Wanatoa kwa kamera ndivyo uone uko Nairobi. Kamera zikizimwa, hiyo kikapu nyuma ya hema, kila mtu anarudishiwa pesa yake yenye alikuwa ametoa hapo. Hiyo yote ni utapeli. Na niambie watu wetu, mahali imefika. Kenya inaongozwa na watu ambao ni matapeli. Hatuwezi waamini kwa njia yote ile. Na ndio maana mimi naambia wa Kenya, juzi kwa njia ya kimakosa waziri wa fedha bwana John Bandi alisema ya kwamba serikali imeshindwa kuendelea na masomo ya bure. Vile alisema hivyo tu na yeye alikuwa tu anaongea ukweli ili ambaye iko kwa sababu yeye ndiye waziri wa fedha. William Ruto na watu wake wa Kenya Kwanza wakaanza kurukaruka. Wakaanza kusema yeye hapana, ameongea vibaya, yeye hakustahili kusema hivyo, bado masomo ya bure inaendelea, bado serikali haiwezi achilia masomo wazazi walipe. Hiyo kurukaruka mliona William Ruto akirukaruka jana juu ya gari. Akisema eti serikali haijashindwa kulipia watoto shule. Hiyo yote ni uongo. Kama uko hapo chukua simu, pigia any principal wa shule yoyote. Umuulize kama iko pesa wamekuwa wakipata kama capitation kutoka siku William Ruto ameingia. Na ndio mimi hata naambia nyinyi wanahabari. Acheni kukaa hapa Nairobi kila saa. Chukueni vyombo zenu za ingieni kule mashinani kwa soko. Muongee na wamama wale wako kule kwa soko ambao wako na watoto high school. Muwaulize kama wanalipa ama hawalipi. Lakini kusikiza William Ruto juu ya gari, hiyo yote ni uongo. Hiyo yote ni uongo. Ya? Nyinyi wote mnajua William Ruto kila siku ni uongo. Akiamuka anaongea uongo. Akilala uongo. Saa 7 uongo. Hakuna kitu hata moja William Ruto anaongea ukweli. You know that very well. Niambie wazazi. Niambie wazazi. Hata mkikosa maana ingine ya kufanya muamuke mapema 2027 kwenda kutoa William Ruto, mkumbuke ile pesa ambaye mnarudi kwa mfuko kulipa kwa sababu ya watoto wenu wasome. Na hamukuwa mnalipa wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru Kenyatta. Hii pesa capitation serikali imeishi kulipia wanafunzi. Saa hii wazazi mumeachiwa hiyo mzigo na bwana William Ruto. Pesa yote amechukua anapatia wakora wake waende empowerment. Au wakora wake wakiongozwa ni Soprano wakienda empowerment kuliko watoa hiyo pesa wanakula. Hata mkikosa kitu kingine ya kufanya muamuke wazazi, mkumbuke watoto wenu wale ambao mnalipia school fees pesa mingi kuliko vile ambavyo mlikuwa mnalipa serikali ya Uhuru na serikali ya Kibaki. Na niambie William Ruto, ni aibu sana
Eti unajenga kanisa State House ya 1.2 billion na hakuna pesa ya kupeleka watoto shule. Ni aibu. Ni aibu sana. Siku ya jana nimeona watu ukiongea kwa kanisa ukipanga vile ambavyo utawasaidia kujenga kanisa. Bwana William Ruto. Wakenya hawahitaji kujengewa kanisa. Wanahitaji watoto walipiwe shule. Wanahitaji mambo ya afya iimarishwe. Wakenya wanahitaji maendeleo ile ambayo serikali inafaa kuwafanyia. Mambo ya kujenga kanisa na kujenga misikiti, Bwana William Ruto, hiyo si kazi yako. Lakini nitangazia Wakenya hapa leo hii, unajificha nyuma ya dini ndio uweze kutapeli wa Kristo mara ya pili 2027. Unajifanya mcha Mungu, ndio maana unajificha nyuma ya dini. Eti unasaidia kujenga makanisa. Hakuna kitu kama hiyo. Wakenya hawakukupatia kazi ya kujenga makanisa. Wakenya walikupatia kazi ya maendeleo, kazi ya kurekebisha uchumi na kazi ya kuongoza taifa kutumia sheria. Hiyo ndio ile kazi ilifanya Wakenya wakuchague. Hii ingine hapa unajipatia, hiyo Wakenya hawaja kutuma. Hiyo Wakenya hawaja kutuma. Na nikimalizia, niambie Kimani Ichung'wah, hakuna mwanaume ako na akili. Hakuna mwanaume ako na akili na ako na familia na watoto anaweza simama atusi bibi ya mwanaume mwingine. Wale watu wako na shida na familia ni mage na lesbian. Hao tu ndio wako na shida na familia. Ukiona mwanaume anasimama mbele ya Wakenya anatusi bibi ya mwanaume mwenzake, huyo mwanaume lazima ni gay. Huyo mwanaume lazima ni gay. Na kama si gay, atuonyesha familia yake, atuonyesha watoto wake. Mwanaume yote ako na bibi na watoto na anapenda familia, anaheshimu familia za watu wale wengine. Kwa hivyo niambie Kimani Ichung'wah, tunajua umekosa material na uko na uchungu zaidi, kwa sababu ulifikiria Uhuru Kenyatta akistaafu wewe ndio utakuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Wacha niongee hii kwa sababu Wakenya hawajui. Wacha niambie Wakenya mahali uchungu yako inatoka ndio wajue leo hii. Siku tumekuwa na Uhuru Kenyatta hapa kama rais, ulifikiria akistaafu wewe ndio utakuwa kiongozi wa Mlima Kenya. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anajua roho yako ni chafu, alikuwa anajua wewe ni mtapeli, alikuwa anajua hauna huruma, hangekubali hayo yatimie ya kurithi Uhuru Kenyatta hapa Mlima Kenya. Ndio maana tukapatiwa Rigathi Gachagua, a man who came, a man that we never expected. Mungu tu akamleta kutoka Mathira. Mungu tu akampatia neema na akampatia kibali. Amekubalika Mlima Kenya, amekubalika nchi mzima. Ukaona kwa sababu Rigathi Gachagua amekuja, ndoto yako ya kuongoza Mlima Kenya haitatimia. Ukakimbia kwa William Ruto, ukamdanganyiria, ukamwambia fukuza huyu jamaa. Ukimfukuza miezi 2 miezi 3 atakuwa amesaulika. Na ile kitu umetufanyia kama jamii ya Mlima Kenya na hiyo kiti yako ya majority leader, the only thing that you have achieved as majority leader ni ku impeach Rigathi Gachagua successfully in the parliament because you are the one who did the mobilization. Hiyo tu ndio ile kitu ambayo umeachieve kama majority leader, ukamtoa kwa kiti. Baada ya kumtoa kwa kiti, hakuisha vile ambavyo ulikuwa unafikiria taisha. Neema ya Mungu imemchukua, sasa hii anakubalika Kenya mzima, dunia mzima inamsikiza. Bado uchungu karibu inakuua. Umekosa kitu ya kusema mpaka sasa, sababu huna mbinu ya kumuua, umejaribu umeshindwa, sasa unaanza kuingilia bibi yake. Kimani Ichung'wah, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanaume ambaye ako na makende mbili, wachana na bibi ya Rigathi Gachagua, kabiliana na Rigathi Gachagua mwenyewe. Kama wewe ni mwanaume, achana na bibi, achana Dorcas, kabiliana na Rigathi Gachagua, wanaume kwa wanaume. Achana na bibi, achana na familia, achana na watoto. Kama wewe ni mwanaume na unajiamini uko na makende mbili, kabiliana na mwanaume mwenzako. Achana na wanawake, achana na watoto. Na usifikirie tunakuogopa Kimani Ichung'wah. Usifikirie tunakuogopa. Ile mambo yote unatupangia njama hapa, yote tunaijua. Hakuna kitu unatupangia tunakosa kujua, tunajua yote. Nikwambie 2027 ile list ya wale viongozi kutoka Mlima Kenya tumesema lazima waende nyumbani, kwa sababu ya kuangusha
na kuibisha jamii yetu, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza, ukiongoza na wale wengine, wale ambao mmekuwa mkishikana wao kupanga njama na kuharibu biashara za watu wetu ili muwekelee Rigathi Gachagua. Na hata tukikosa kitu kingine ya kufanya tukufukuze kwa kiti 2027 Bwana Kimani Ichung'wah, ile madharau umefanyisha hii jamii yetu, tunatusiwa ukiwa hapo, una mobilize watu kutoka jamii zingine wakuje kutusi sisi. Hiyo makosa imetosha kuhakikisha kwamba tumekufukuza 2027. Na kama wewe ndio William Ruto anategemea umsaidie, utafika nyumbani mbele yake. Utafika nyumbani mbele yake. Nikimalizia, hii nchi ni yetu. Hii nchi ni yetu sisi zote. Niambie William Ruto, nyinyi pangeni siasa zenu huko za one term, na muanze kujipanga hand over. Fanyeni siasa zenu vile ambavyo mnafanya, lakini muachane na sisi tupange siasa zetu. Muachane na sisi tufanye mambo yetu. Muachane na sisi tuendeshe mambo yetu kulingana na sheria vile ambavyo tunajua. Kama muko na shida na sisi, endeni kotini. Lakini hii maneno ya kutuchokoza kila wakati, hii maneno ya kututumia wakora kila wakati, nataka niwaambie, hakuna mtu ako na monopoly ya kupanga ukora. Hakuna mtu ako na monopoly ya kupanga uhalifu. Kama ni mambo ya kupangiana, hata sisi sio watoto, tunajua kupanga bado. Tunajua kupanga. Kama ni mambo ya kupangiana, hata sisi tunajua kupanga. Lakini kwa sababu sisi tuko na heshima na Wakenya, kwa sababu sisi tuko na heshima na sheria, hatutaki kuingia katika hiyo barabara ya kupangiana mambo ya uhalifu, mambo ya uchafu. Muachane na sisi, tufanye siasa zetu, nyinyi pangeni. Tuko na IBC na tuko na mahakama. William Ruto, lead your team. Mujipange. Rigathi Gachagua and his team, sisi tunajipanga. Tupatane kwa debe 2027. IBC watayarisha uchaguzi, tupatane kwa debe. Lakini hii mambo mnaanza kufanya hapa, mkumbuke iko watu walikuwa wanaitwa Biwott. They misused power in those days. Lakini kuongoza kwa kifua kubwa na kuua watu haikuzuia siku zao zifike. Na wakati siku zao zilifika, by the time wanakufa, Mungu alikuwa amewamaliza. Walikuwa wameisha nguvu. Hata karibu wazikwe na karatasi ya sukari, walikuwa wanatoshana kuku. Watu walikuwa na vifua kubwa sana. Niambie William Ruto, hao watu wanakufuata. Siku zenu zinakuja. Siku zenu zinakuja. Yale mnafanyia wengine, mjiulize kama mungetaka ama kama mtataka, hata nyinyi pia mfanyiwe siku zenu zikifika. Ni hayo tu kwa leo. Kama iko swali nitachukua. Kama hakuna swali, nitatamatishia hapo. Niambia Wakenya, siri ya kufukuza William Ruto ni kuchukua kura. IBC commissioners are now in office, preparing for the general elections. My dear brothers and sisters, and more so the young people, hakikisha ya kwamba ile kitu ambayo tunafaa kutumia, ile silaha kamili ya kufukuza William Ruto kutoka kwa mamlaka ni ID yako na kura yako. Hakikisheni ya kwamba baada ya hii kelele yote iko huku kwa mtaa, mjiandikishe, mchukue kura na tuanze kujipanga. Ili ikifika tu IBC tu wakitangaza uchaguzi ambaye tunajua ni Tuesday, the second Tuesday, August 2027, tujitokeze kwa wingi, tupige kura kwa fujo, mpaka wale wakora wa Northeastern nasikia wakisema ya kwamba wataiba kura, watafute za kuiba wakose. Na niambie huyo mama nilisikia akisema ati wataiba kura, nimwambie, nyinyi kura zenu zote hata zikihesabiwa hazifiki idadi ya zile kura huwa zinaharibika wakati wa uchaguzi. Kura zenu hata haziwezi chagua chief, wacha hata rais. Ya? So hiyo story mnajaribu kuongea hapo, nyinyi ongeeni mambo ya ngamia. Mambo ya ngamia ongeeni. Na mambo ya mchanga huko kwa kichaka misitu muongee hiyo. Lakini mambo ya kura muachie wenyewe. Mambo ya kura iko na wenyewe, hiyo msijaribu kuongea.
kwa sababu kura zenu hata zikiwekwa kwa debe moja hazitafika hata zile zilikuwa zimeharibika kwa wakati wa uchaguzi 2022. Niambie wa Kenya, siri ni kura, siri ni kujiandikisha. Tujipange mapema 2027, tupeleke huyu mtu nyumbani mapema, tukomboe taifa letu, kwa sababu huyu jamaa ameshindwa kuongoza nchi. Tukomboe taifa letu ndio tuweze kujikomboa mpia kiuchumi. At least for the first time kama wa Kenya tuonyeshane ya kwamba tuko na nguvu ya kutoa watapeli kwa viti wakikuja katika msingi wa uongo. Mungu awabariki. Mungu awabariki taifa letu na Mungu alinda wa Kenya. Tuzidi kuzungumza, tuzidi kuongea na tusizue uoga. Nchi ni yetu na ni yetu sisi zote, na hakuna mtu wako juu ya sheria. Asanteni sana.